kijana wote na wana. Alisoma kwa miaka 8 na kuwa nahodha wa meli kubwa. Hali kadhalika alitumia darasani miaka 3 kuongeza fani nyingine ya wanasheria na akawa mwanasheria wa kujitegemea. Amepita katika milima na mabonde na mawimbi makubwa ya bahari alipokuwa nahodha, na ndani kuna historia pana iliyojificha ya juu ya mafanikio yake na kuwa nahodha wa meli kubwa. Je, ni nani huyu? Ninayekualika naitwa Jaafari Mponda. Karibu tuwe sote tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Na mtazamaji wa kipindi cha Zumari, yule ambaye ana wasifu wa nahodha wa meli kubwa, hali kadhalika mwanasheria wa kujitegemea ambaye tupo naye hii leo, si mwingine bali ni nahodha Ibrahim Mbiu Bendera. Captain Bendera, furaha kubwa kukutana nawe leo. Karibu sana kwa hakika. Shukran sana. Naam, Captain, kwa muktadha wa majina yako, ukiacha cheo chako cha captain ama nahodha, Ibrahim anajulikana huyu Ibrahim ni katika manabii waliopita huko, lakini kuna Mbiu alafu kuna Bendera. Kuna historia kubwa sana juu ya majina ya Kibantu. Tuanzie hapa. Kwanza tuanze na Bendera. Sawa. Babu yangu hakuitwa Bendera, aliitwa Swalehe Semakunu, ila alikuwa na chuo, na kile chuo kama unavyojua vile madrasa yetu ni madrasa. Okay. Inakuwa na bendera yake. Naam. Chuo cha Bendera, chuo cha Bendera. Huku kwetu tunasema zawiani. Zawiani. Sasa marehemu babangu alizaliwa mwaka 1921. Naam. Alipofika umri wa kwenda shule, akaenda kuandikisha jina. Unaitwa nani? Naitwa Bakari Bendera, kwa sababu baba yake anazoea anaitwa Bendera. Chuo cha Bendera na yeye ni Bendera. Sawa sawa. Ila Mbiu ni baba mkubwa ambaye kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwatanabahisha watu maswala ya mikutano na nini. Kwa hiyo Mbiu ya mgambo. Okay. Ikilia ina jambo. Sasa si umeona bwana, nisingeuliza elimu hii tungeipata wapi bwana. Sawa sawa. Katika safari yoyote ya mafanikio kuna mahali ilianzia. Hadithi ya ulikotoka inafanana na unavyotambulika hii leo, Captain? Hapana. Nilipotoka, nimezaliwa mtaa wa Somali Kipande. Nimesoma Tanzania primary school, nilianza Mzimuni Magomeni pale. Nimesoma pia Mombasa mpaka darasa la 4 mwaka 67, narudi huku. Nikaendelea masomo mpaka nikafika darasa la 14, na kumaliza hapo tukapata ajira. Sasa sikujua kama nitakuja kuwa nahodha wa meli. Okay. Na hapo sasa ndipo kwenye swali la kukuuliza. CV yako ni jitihada za kutimiza ndoto zako za utotoni, ama ni hatma tu ukajikuta hii leo ni nahodha? Kwa kiasi kidogo zinafanana, kwa sababu unahodha wa meli na unahodha wa ndege vinafanana. Ala, ulitaka kuwa rubani? Nitaka kuwa rubani. Lakini zilipokuja kipindi kile walikuwa wanataka marubani walioishia form 4. Mimi nimeenda form 6. Kwa hiyo nikaingia East African Railways and Harbors kama cadet, mwanafunzi wa navigation. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa hem, tudavulie kwa kina hapa. Kama kuhusu kuongoza vyombo, wengi hufikiria udereva, urubani kama ulivyotanguliza huko mwanzo, pamoja na fani nyingine. Sawa sawa. Lakini ni nadra sana kumkuta mtoto anaota kuwa nahodha. Kwa upande wako ilikuwaje? Upande wangu mimi ni kwamba kama nilivyokueleza mwanzoni, mimi nimezaliwa Dar es Salaam na kwenda baharini jambo la kawaida tangu nikiwa mdogo. Na pia nimekuwa darasa la 1 mpaka la 4 Mombasa. Ndio. Na kule kwa kweli michezo yetu mingi ilikuwa ni pwani na kuogelea. Kwa hiyo ubaharia nilikuwa naupenda, lakini sio ubaharia wa ngazi ya chini, ni ubaharia wa kuongoza meli. Sawa sawa. Nilikuwa napenda sana. Okay.
tukiendelea kudumu hapo, baadhi ya watu leo wanaiona bahari sawa na mgodi wa buluu, kwa maana kwamba tupe ule uzoefu wako, kwa maana ya kwamba unaona suala hili la bahari ni fursa kiasi gani? Suala la bahari ni fursa kubwa ya kiuchumi kwa wanaoitumia hiyo bahari. Bahari inatumika katika mambo makubwa manne. La kwanza ni usafirishaji. Hizo meli, kama unavyojua, uchumi wa dunia unategemea na usafirishaji melini. Ndio. Karibuni 80% ya mizigo yote duniani inasafirishwa na meli. Lakini pia kingine ambacho ni muhimu ni masuala ya uvuvi. Mwenyezi Mungu katujalia bahari, maziwa yana samaki ambao tunahitaji kama sehemu ya chakula. Kwa hiyo jambo la pili ni hiyo ya uvuvi, na jambo la tatu ambalo ni kubwa sana ni utalii. Mara nyingi mapumziko mengi mazuri yanakuwa kando kando ya pwani ya bahari, ambako mtu anaweza kuogelea. Jambo la kuogelea kwenye swimming pool ni jambo ambalo kidogo liko tofauti, lakini kwenye bahari, kwenye beach unapata watu wengi zaidi, unapata viburudisho vingi zaidi. Okay. Jambo lingine la nne ni madini. Bahari imejaliwa madini. Madini ambayo tunafahamu sana ni madini ya petroli na gesi. Sasa hivi umeme wa Dar es Salaam kwa asilimia kubwa ni gesi inatoka baharini. Sasa mambo yote haya ni muhimu kwa uchumi wa nchi, lakini wengi wanasahau, au wale wachache ambao walikuwa wanakumbuka ni kwamba uchumi wa bluu ulianza kwenye mkutano wa uchumi wa kijani uliofanyika Rio de Janeiro. Ndio. Nchi ambazo zina pwani na nchi ambazo ni visiwa vikasema, sasa kama wenzetu wanazungumzia ardhi, sisi uchumi wetu ni bahari. Kwa hiyo kwa kweli ni uchumi ambao ni mzuri na ndio unaendesha dunia kiusafirishaji. Okay. Sasa kila kazi kapteni ina hadithi zake. Unahodha katikati ya bahari, mawimbi makubwa, panda shuka ya chombo, safari za kutoka bara hadi bara lingine. Kuna hadithi zipi katika safari hizo ambazo watu wengi hawazifahamu? Pengine wewe leo ulitaka kutupitisha huko, kwa maana ile misukosuko ambayo ulikutana nayo baharini. Bahari ni hali ya hewa inayosababisha bahari kuwa shwari au bahari kubadilika. Na katika mafundisho yetu ya kuwa nahodha, somo mojawapo la meteorolojia. Kwa hiyo meli nyingi, meteorolojia kwa maana kwamba utabiri wa hali ya hewa. Sasa meli nyingi zilizokuwa tumeanza nazo wakati ule zilikuwa na vifaa vya kupimia kani, yani pressure, au na joto, yani thermometer. Kwa hiyo tunachukua hivyo vipimo, na pia kutokana na mafunzo tuliofundishwa unaweza ukajua hapa ninapokwenda kuna mawimbi makubwa kiasi gani, kuna upepo kipindi hiki wa kiasi gani, na mimi nitumie njia gani ili meli yangu ifike kwa unafuu. Okay. Sasa ukikumbuka safari yako, kuna mengi ya kutuhadithia, hasa katika safari yako ya unahodha. Ni meli gani ambayo unaikumbuka ilikuwa meli yako ya kwanza kuiongoza? Meli za kwanza kabisa kuiongoza ni kwenye ziwa. Wakati huo nimetoka Uingereza na nimepelekwa, nilikuwa Mwanza kwenye Lake Victoria, nikapelekwa Kigoma. Meli yangu ya kwanza ilikuwa ni mwongozo, mimi ndo nahodha wa mwongozo. Nikiwa na miaka 23 nikawa nahodha wa Liemba. Liemba kipindi kile ilikuwa na miaka sasa hivi na miaka 113. Imejengwa mwaka 1913. MV Liemba. MV Liemba Ipo mpaka leo. Kipindi kile mimi nakuwa nahodha wa Liemba nilikuwa na miaka 23. Kwa hiyo nadhani hakujawahi kuwa nahodha mwenye umri mdogo kama wa kwangu mimi nilivyoendesha Liemba. Okay. Kwa hiyo ni meli ambayo kwa kweli naifurahia sana. Sawa. Na hii mwongozo ambayo ndio ilikuwa ya kwanza kabisa ipo mpaka leo? Mwongozo mpaka leo ipo Lake Tanganyika.
Okay. Ipo na inafanya kazi zake. Tanganyika iko chini ya Tashiko. Okay. Ukiziona meli hizi zinakukumbusha wapi? Zinanikumbusha mambo mengi. Kwa mfano, kile kipindi nilichokuwa Mwanza, nilikuwa kwenye MV Bukoba kama chief officer, na nahodha alikuwa ni Mwindonesia. Siku moja akaja bwana mmoja ambaye namfahamu, sitataja jina lake. Akaja pale akaruhusiwa kuja mpaka kumwona nahodha. Sasa mimi na abiria 4 hao nataka ni wapakie, nimeambiwa meli imejaa. Nahodha akamwambia kamuone chief officer. Kaja kwangu. Kaambia na huwezi kupakia, meli imejaa. Akasema unanijua mimi nani? Kaambia ndio, wewe si mkurugenzi wa TRC. Sasa unasemaje? Nikamwambia kwa kuwa ni mkurugenzi, official logbook, kitabu maalum kile cha kisheria ambacho kiko melini. Official logbook hii hapo. Andika hiyo amri yako hapo. Na mimi nitaandika pale kwamba nimekataa, ili uwe na ushahidi kwamba anamwamrisha huyu bwana apakie abiria hao. Na mimi nitakataa, ili kuwe na ushahidi wa wewe kusema na mimi kujibu, alafu utajua baadaye itakuja nini. Kageuka akaondoka. Kwa hiyo kuna mambo mengi. Kuna watu wengi ambao hawaielewi meli ilivyo, wanadhania kwamba inaelea tu. Okay. Lakini kapteni, si watu 4 tu ushatimia idadi inayotakiwa katika meli. Hao 4 wakiongezeka, maboya ya kuokolea tutapata. Kama idadi ya abiria ishahesabiwa kwamba wao hawa na maboya umeweka ya kutosha watu hao, unapoongeza hao 4 utawapa boya gani unapoongelea? Sasa kwa hiyo bwana, katika usalama tunaenda na idadi. Okay. Na pale kuna percentage ya nani ya kukosea. Lakini umekoseaje? Pengine boya limetumbukia bila kuvaliwa na mtu. Lakini unatakiwa kila mtu apate boya. Kila zile boti zinatakiwa ziweze kuwabeba wale abiria. Okay. Sasa kwa kutimiza hilo, ndio maana ilipotokea ajali ya MV Bukoba, watu wengi zaidi walipoteza maisha. Sababu walipakia abiria wengi kuliko uwezo wa kuweza kuwasaidia inapotokea ajali kama hiyo. Na mtazamaji wa kipindi cha Zumari, ni nahodha Ibrahim Mbiu Bendera huyo. Kwa utangulizi ambao tumeutanguliza awali, ni nahodha ambaye amekaa darasani kwa zaidi ya miaka 8 na akawa nahodha wa meli kubwa, akiziongoza meli hizo baharini. Umefanya safari nyingi za baharini. Ukiongoza meli na pengine kabla ya kuongoza meli ulishakuwa msaidizi pengine na kama hivyo. Katika historia yako hiyo ya unahodha, unakumbuka tukio gani ambalo halikutoki kichwani mwako mpaka leo? Tukio moja ambalo halitoki kichwani mwangu ni ile safari tuliyoifanya kutoka Napoli, Italy kuja Dar es Salaam. Kuna bwana mmoja Tanzania alinunua meli, ikawa inatengenezwa pale Napoli, tukapelekwa sisi kwenda kuileta. Nahodha alikuwa Captain Mukiwa, mimi nilikuwa chief officer wake, msaidizi wake. Tukatoka Napoli, speed ya meli ilikuwa kama inakwenda maili 18 za baharini, nautical miles kwa saa. Basi tulipofika kwenye Suez Canal, tukavuka vizuri, tukaingia kwenye bahari ya Sham, tukafika Djibouti, tukapakia mafuta na kadhalika. Ndio Tulivyokutana na bahari ya Hindi, kulikuwa na kimbunga na ile meli ni ndogo. Ndio badala ya kwenda spidi ya maili 14 kwa saa, 18 kwa saa, tulikuwa tunaenda spidi maili 1 kwa saa. Mawimbi yana zaidi ya mita 4, na kwa kuwa meli yenyewe kidogo, basi ilikuwa mtafaruku mkubwa sana. Mafuta tulikuwa nayo yalikuwa karibia kuisha tukiwa maeneo ya Somalia. Ikabidi tuingie Somalia kwenda kupakia mafuta. Ndio Somalia kipindi kile unamkuta mtoto wa miaka 9, 10 barabarani amebeba AK47. Kwa hiyo tumekaribishwa risasi. Tumekaribishwa katika mji ambao wakati ule ulikuwa hasio mtulivu. Bahati nzuri tukauziwa mafuta kwa bei ya juu sana.
tukapakia tukaondoka tukaenda Dar es Salaam. Okay. Ni kipindi ambacho chief engineer wa ile meli alikuwa ni Mtaliano. Hakuweza kukaa kwenye chumba chake, alikuwa anakaa pale saloon na sehemu ya kuwekea kama mambo yakiharibika kutaka kutoa anafanya hapo. Tulipofika Somalia akashuka, kungoja hata mshahara. Kapanda ndege kwenda Nairobi, karudi kwao Italy. Bahari ilivyochafuka ikamshinda. Na huyo ni chief engineer, ameshakaa baharini muda mrefu. Kwa hiyo kwa kweli bahari wakati mwingine ikiamua inakuwa hivyo. Sawa, kuna nyakati tunasikia habari kwamba meli imeshikiliwa na kukamatwa bandarini mara hivi mara vile na wakati mwingine wananchi wakifikiri kwamba ni jambo la kawaida kabisa. Kwa uzoefu wako, matukio haya ni matukio ya namna gani? Kuna matukio ya aina mbili ya meli kukamatwa. Meli inaweza kukamatwa kwa makosa ya jinai na meli inaweza kukamatwa kwa makosa ya madai. Madai yanakujaje? Mwenye meli hapa Tanzania hana mali yoyote, meli yake imekuja na inaondoka. Sasa wewe mzigo wako kama umeharibika, usipoikamata meli, ukishinda hiyo kesi utalipwa nini? Utakamata nini? Kwa maana hiyo sheria za baharini chini ya mfumo tuliochukua kutoka kwa Uingereza, kuna kitu kinaitwa Admiralty Court. Mahakama zetu zimepewa mamlaka ya kusikiliza kesi za namna hiyo, na katika kesi za namna hiyo ya madai inaruhusiwa kukamata hiyo meli, ila mwenye meli akiwa na uwezo ataweka dhamana mahakamani ili meli yake iondoke, ili wewe ukishinda kesi yako usibaki mikono mitupu. Sasa kwenye jinai ni kama vile meli inakuwa na madawa ya kulevya au meli imekiuka taratibu za kisheria, hapo inaweza kukamatwa kwa jinai. Ndio. Chini ya mkataba wa kimataifa wa sheria za baharini, International Law of the Sea Convention, kila nchi inaruhusiwa kusajili meli, na unapokuwa imeisajili, mkataba ule unasema kwamba inaipa utaifa meli ile. Kwa hiyo Tanzania ikisajiliwa meli Tanzania, ile meli inakuwa na utaifa wa Tanzania. Ina maana sheria zinazofanya kazi ndani ya meli ile ni sheria za Tanzania. Mtu kamwibia mtu mwingine, hata kama hiyo meli iko Japan, lakini mfanyakazi kamwibia mfanyakazi mwingine ndani ya meli, sheria inayotumika ni sheria ya Tanzania. Okay. Sasa chini ya sheria hiyo, nchi ya Tanzania ina mamlaka ya kuangalia usalama na mwenendo mzima wa hiyo meli popote pale ilipo. Okay. Ila chini ya mikataba ya kimataifa, kwa mfano mkataba wa kimataifa wa mwaka 74 wa kuweka usalama baharini, Safety of Life at Sea Convention, inaruhusu kila iliyosaini mkataba huo ikiona meli nyingine ya nchi nyingine imeingia katika maeneo yake, kuikagua kama imetimiza masharti ya mkataba huo. Okay. Kwa hiyo inaitwa Port State Control. Yaani unakaguliwa meli yako imeingia katika eneo la nchi nyingine. Lakini ile ya mwanzo meli yako mwenyewe unaikagua chini ya Flag State Control. Kwa maana hiyo sasa, yakionekana makosa, kwa bwana meli yako imekuja lakini maboti ya kuopolewa maisha imeharibika, tengeneza, inakuwa imezuiwa ile meli pale mpaka boti litengenezwe ndio iweze kusafiri. Yeah. Sasa kada ya fani hii ya ubaharia hivi sasa imeonekana kuchangamka sana, wanaonekana mpaka mabaharia vijana wadogo tu wametoka shuleni wakiongoza meli katika bahari na vivuko mbalimbali kama pale Kigamboni. Lakini wakati huo huo wapo wafanyabiashara wanaoongeza thamani ya bahari kupitia usafirishaji abiria sanjari na watalii, kama vile kampuni ya Azam Marine tunavyoona ikifanya safari zake kutoka bara kuelekea Unguja na Pemba. Unaweza kueleza ukubwa wa kiasi gani wa mchango wa bahari katika kutoa ajira sasa kwa mabaharia katika kuongoza vyombo hivi baharini? Ajira
imeongezeka lakini si kubwa sana. Kuna kipindi pale nyuma miaka 25 hadi 30 iliyopita tulikuwa na mabaharia wengi zaidi, na mabaharia wengi wa Kitanzania walikuwa wanapata ajira katika meli za Kigiriki. Wakati ule serikali ya Ugiriki ilikuwa inaruhusu sana Watanzania kupata kazi katika meli za Kigiriki. Lakini vile vile kipindi cha miaka hiyo Tanzania ilikuwa na meli zake yenyewe. Kwa mfano, kuna shirika la China Tanzania Shipping Line, kwa kifupi inaitwa SINOTA. Ilikuwa wakati na meli zake, meli ya ushirika, meli ya kwa hiyo Watanzania waliajiriwa. Kulikuwa paka na manahodha na maengineer. Lakini pia Afrika Mashariki na Kati ilikuwa na kampuni ya meli, East African National Shipping Lines, ambapo meli zilikuwa za nchi 4. Kenya walikuwa na meli zao, Tanzania ilikuwa na meli zake, mojawapo ilikuwa ile inaitwa Jitegemee. Uganda ilikuwa na meli yake, na Zambia pia ilikuwa na meli yake. Meli yao ilikuwa inaitwa Mulungushi. Kwa hiyo wenyewe tulikuwa na meli zetu za kusafiri nje, nabeba mizigo kutoka Tanzania na nchi nyingine. Lakini sasa hivi Tashiko imebaki na meli za zilizoko ndani ya maziwa yetu. Kama nchi hatuna meli kubwa za kutoka nje. Nitakupa mfano mmoja. Tanzania tunaagiza bidhaa za mafuta haya ya kuendeshea mitambo, ndio magari na nini metric ton 1.6 hivi kwa mwaka. Metric ton 1.46 kwa mwaka. Mzigo ule ni wa kwetu wenyewe, sisi ndio tunaagiza, lakini tunatumia meli za watu wengine kusafirisha mzigo wetu. Ukiweka meli yenye wastani ya tani za ujazo, sio tani ya ujazo, tani ya uzito, dead weight, ya tani 30,000, unahitaji safari 51 za kubeba mzigo wa tani 1.6, 1.46. Unahitaji safari 51 za meli kubwa ya tani 30,000. Ukiwa na meli kubwa ya kubeba mafuta ya tani 100,000, ambapo unaweza kubeba mafuta yenye tani 98,000 kwa sababu ya kuruhusu ile gravity, unabidi ufanye safari 15 kuweza kusafirisha hizo tani, metric ton 1.46. Tungekuwa na meli yetu wenyewe, ina maana kila mwaka tunaposafirisha sisi mzigo wetu wa mafuta tani 1.46, tunatumia inakaribia dola milioni 50 kwa usafiri. Dola milioni 50 unanunua meli yako. Unanunua meli zako 2-3. Zinabaki, badala ya kutumia dola unatumia shilingi kwa sababu meli yako. Kwa hiyo pamoja na kwamba vijana wengi wanaingia huko, wengi wanaajiriwa nje, meli za humu ndani ni chache, ndogo. Hatuna tena meli zile za kwenda nchi za mbali. Asante. Naam, mtazamaji wa kipindi cha Zumari, ni nahodha Ibrahim Biu Bendera huyu ambaye tuko naye leo, na ni nahodha wa meli kubwa. Tuko naye hapa na akitueleza historia yake na uzoefu wake katika kada hiyo ya bahari. Kuna mengi sana ya kuzungumza hapo katika uwanda wa bahari, lakini Captain Ibrahim Bendera yeye pia ni mwanasheria wa kujitegemea. Tutakaporejea atatupitisha huko kulikoni kutoka baharini mpaka katika uanasheria. Tupumzike kidogo. Nchi yetu Tanzania. Ni Captain Ibrahim Bendera, nahodha wa meli kubwa na mwanasheria wa kujitegemea, tukiwa tupo naye leo katika Zumari. Na katika sehemu hii ya pili tunakwenda katika fani yake nyingine ya wanasheria. Naam Captain, licha ya uhodari wa kuongoza merikebu maelfu ya maili, ukaona haitoshi, ukaamua kubeba dhamana ya kuiongoza na kuielewa sheria. Kwa nini sheria? Sheria, nilipata hamu ya kuwa mwanasheria nilipokwenda kusoma Uingereza. Walimu wanaofundisha manahodha sheria ya baharini, wao pia ni manahodha, lakini pia ni wanasheria.
kwa kule Uingereza either solicitor au barrister. Hapa ilipoanza hii, mimi nimeendesha meli kama nahodha kwa miaka kama 23 hivi. Ilipoanza Open University nikapata fursa ya mimi kusoma sheria ili nifundishe manahodha sheria ya baharini. Kwa hiyo nikasoma Open University, nikapata degree ya kwanza ya sheria, nikasoma University of Dar es Salaam, nikapata ya uzamili ya sheria. Kwa hiyo nikawa nafundisha. Sasa hivi bado ni part time lecturer katika chuo cha bahari hapo DMI, Dar es Salaam Maritime Institute. Yeah. Kwa hiyo bado naendelea kufundisha na bado naandika. Sawa, kuna dhana kwamba mawakili wengi wanakwepa kesi zinazohusu sheria za baharini pengine kutokana na ugumu wake. Kwako unalitazamaje hili? Elimu ya sheria haikufundishi kujua sheria zote kwa wakati mmoja. Inakufundisha unapokuwa na tatizo la kisheria upate wapi suluhisho la matatizo hayo. Kwa hiyo mawakili wengi wakipata tatizo la sheria za bahari inabidi wasome au watafute wataalam, manahodha na nini, kupata hiyo elimu. Nitakupa mfano mmoja. Kule Zanzibar mwaka 2011 nadhani ilitokea ajali ile ya Spice Islander. Ndio. Ilipotokea ile ajali walikamatwa baadhi ya watu wakashtakiwa kwa kuua bila kusudia. Na mimi nilimtetea mmoja wapo. Sasa akaja shahidi upande wa serikali kutoa ushahidi wake pale. Na ukiangalia mashtaka yale kuanzia shtaka la kwanza mpaka shtaka la 208, umeua bila kukusudia mtu fulani, umemuua bila kukusudia mtu fulani, mpaka 208. Sasa alipokuja yule shahidi akatoa ushahidi wake akamaliza, sitataja jina na kwa sababu namheshimu sana. Ikabidi ikaja wakati wa kufanyia maswali ya dodoso, cross examination. Nikamuuliza maswali kama 4 hivi. Hii meli imetoka Malindi Zanzibar kwenda Pemba, lakini shtaka la kwanza mpaka la 208 limeandikwa kwamba umepakia abiria wengi na mizigo mingi kusababisha kifo cha huyu, umepakia abiria wengi na mizigo mingi kusababisha kifo cha huyu. Sasa hebu tuambie, kwa nini meli haikuzama pale pale Malindi ilipopakiwa huo mzigo? Kwa nini meli ilibidi ichelewe masaa 4 ikazame Nungwi? Jibu lake ikawa labda kuna sababu nyingine. Kwa hiyo katika kesi za jinai unatakiwa ushahidi uwe wa Kiingereza wanasema beyond reasonable doubt. Ukishaambia mahakama kwamba labda kuna sababu nyingine, ina maana ile shtaka kulithibitisha ni kazi ngumu sana. Okay. Sasa jaji akaniuliza, sasa hivi yuko mahakama ya rufaa, akaniuliza, akamwambia na wale wazee wa mahakama wasiandike chochote. Ndio. Kwa nini meli imezama? Ananiuliza mimi direct. Captain, hebu tueleze. Mimi sitaandika chochote, haitoingia katika record na nini. Kwa nini meli hii imezama? Nikamwambia sababu iliyozamisha meli ya Spice Islander zinafanana sana na sababu iliyozamisha meli ya MV Bukoba. Kwenye meli tunapopakia abiria, mizigo, tunapakia pia na maji ya kunywa, tunapakia pia na mafuta ya kuendesha hiyo meli. Sasa kwenye matenki yale ya mafuta na maji, yale maji yakipungua, yale maji ambayo yanabakia ndani ya tenki yanasogea, meli kiroll na yenyewe yanaenda huku na huku. Yanapokuwa yamesogea, yanasababisha kitovu cha uzito kuhama. Center of gravity ya meli inabadilika. Sisi katika utaalamu wa mambo ya meli tunasema kunakuwa na vertical rise, yani inapanda juu. Kwa hiyo meli inapoiona kwamba imeenda upande mmoja ikarudi, ina maana iko positive. Lakini meli ikienda upande mmoja ikienda moja kwa moja, ujue kile kitovu cha uzito kimekaa negative, ndio maana meli imecapsize au imepinduka. Kwa maana hiyo elimu ya ubaharia
na elimu ya sheria bila kujua kitu gani kinatokea kwenye meli, sheria pale inakuwa kidogo kama huielewi vizuri, huwezi kueleza vizuri. Wale wote waliachiwa hawana kesi ya kujibu kwa sababu serikali ya Zanzibar haikuweza kuthibitisha kwamba kweli wao ndio wamesababisha ile meli ipinduke. Okay. Na kwa manufaa sasa ya sekta ya bahari, unadhani sheria zilizopo zinaendana na hali ilivyo na zinajitosheleza? Mimi nadhani mapungufu sio kwenye sheria, kwa sababu sheria nyingi zinazohusiana na mambo ya usafiri baharini zinatekeleza au zinaingiza katika sheria za nchi mikataba ya kimataifa ambayo wataalamu wamekaa wamefikiria, wametengeneza international conventions. Kwa hiyo tatizo kubwa la sheria katika nchi yetu ni kwamba somo la sheria halifundishwi katika degree ya kwanza ya sheria, somo la sheria ya bahari. Kwa hiyo wanasheria wengi hawajui hilo somo. Nchi nyingine kwa mfano South Africa, Cape Town pale na Ghana na pia Uingereza, somo la maritime law linafundishwa kwenye degree ya kwanza ya sheria. Ama mtu anachukua moja kwa moja au analichagua. Sasa hapa kwetu unakuta mpaka majaji, mpaka mahakimu wanakuwa somo hili hawajalisoma. Kwa hiyo udhaifu unapotokea ajali, unapotokea matatizo ya private international law kwenye mambo ya baharini, inakuwa tabu sana kwa mahakama zetu kuweza kufika maamuzi mazuri, kwa sababu wanasheria wenyewe wanakuwa hawajui hizo sheria, na pia mahakimu na baadhi ya majaji ambao wako pale wanakuwa pengine hawazijui. Kwa hiyo tatizo kubwa ni somo hili lifundishwe kama kipindi katika degree ya kwanza ya sheria. Angalia, TRA wanatuambia kwamba 40% ya mapato ya customs natokana na customs. 40% ya mapato ya TRA ni sehemu ambayo ni kubwa mno. Sasa tukiacha hivi hivi bila kuifundisha, matokeo yake ndio hayo. Unakuta kuna wataalamu wamepewa fursa ya nafasi katika mamlaka ya kusimamia mambo ya bahari, usafiri baharini, unakuta wako mahakamani lakini hawajui sheria hiyo. Okay. So, lipo eneo ambalo Tanzania imepiga hatua sana kwenye sheria za baharini lakini halitajwi sana. Eneo mojawapo ambalo Tanzania imepiga hatua kubwa ni kile chuo cha DMI, Dar es Salaam Maritime Institute. Ili chuo chako kitoe wafanyakazi wa kwenye meli wanaotambulika kimataifa, kinawekwa katika kitu kinaitwa whitelist. Kunakuwa na ukaguzi wa mara kwa mara wa kuangalia. Katika Afrika Mashariki, chuo cha kwanza ambacho kiko kwenye whitelist ni cha kwetu. Sio cha Kenya, sio cha Mozambiki, sio cha kwetu. Kwa hiyo watu wanatoka huko kuja kusoma. Watu wanatoka mpaka Namibia kuja kusoma Dar es Salaam Maritime Institute. Kwa hiyo tumepiga hatua nzuri sana katika hilo. Lakini ukiangalia katika usimamizi au kanuni za kusimamia meli kidogo tuna hitilafu. Hitilafu yenyewe inakujaje? Jambo la usafirishaji baharini sio jambo la muungano. Pamoja na kwamba meli ikisajiliwa Tanzania ni lazima ipeperushe bendera ya Tanzania. Lakini meli hiyo inasajiliwa, sio lazima isajiliwe na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye bendera yake. Inaweza kusajiliwa Zanzibar. Tuna sheria mbili tofauti. Kuna Maritime Transport Act ya mwaka 2006 kule Zanzibar na kuna Merchant Shipping Act huku bara. Sasa huu utaratibu wa kusajili meli Zanzibar na kusajili meli bara kwa ilivyo sasa hivi inaleta matatizo makubwa. Nakumbuka ilipotokea ajali ya MV Bukoba, waziri wa usafirishaji wa bara na waziri wa usafirishaji wa Zanzibar, yani bara alikuwa Mheshimiwa Kusila na Zanzibar alikuwa Mheshimiwa Amani Karume kabla hajawa rais. Waliunda kikosi kazi cha kuishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tufanye nini katika swala hilo. Mimi bahati nzuri nilikuwa mjumbe katika ile kikosi kazi. Na mwenyekiti wetu alikuwa Profesa Mahalu ambaye ni marehemu sasa hivi. Profesa Mahalu. Tukatoka na mapendekezo
pendekezo kubwa ambalo tulitoa serikalini ilikuwa ni kwamba pamoja na kwamba hili sio swala la muungano, lakini pendekezo letu sisi Maritime Authority iwe hii moja. Kwa nini? Kwa sababu sovereignty, yani dola huru ndio linalotoa bendera kwenye meli. Mapendekezo yale yakachukuliwa yakaanza kufanyiwa kazi, lakini kwa bahati mbaya Mheshimiwa Kusila pale hakuendelea tena kuwa waziri. Baadaye mwaka 2001 ikatungwa sheria huku bara inaitwa Surface and Maritime Transport Regulatory Authority. Surface and Transport, yani reli, barabara na maji. Ndio. Sasa wenzao wa Zanzibar wakauliza, sasa jamani, mbona mnaingiza mambo ya maji katika hiyo na sisi hatuna reli tunakutana nayo hapa? Basi mwaka 2003 tukatunga Merchant Shipping Act, tukasema meli ya Kitanzania ni ile iliyosajiliwa katika sheria hii. Na Zanzibar nao ilifika mwaka 2006 wakatunga ya kwao. Kwa hiyo leo hii meli inaweza kusajiliwa Zanzibar kwenye misingi tofauti na meli inasajiliwa bara. Huku bara tuna kitu tunaitwa closed system, kwamba lazima uwe Mtanzania au kampuni ya Kitanzania ambayo imesajili hiyo meli. Kule Zanzibar mtu yoyote duniani, kampuni yoyote duniani inaweza kusajili meli. Ni open registry. Kwa hiyo Zanzibar kuna open registry, huku kuna closed registry. Sasa haya matatizo ambayo kwa kweli yangeweza kusawazishwa hata kama una sheria mbili. Kwa mfano, masuala ya uvuvi sio swala la muungano, lakini mwaka 82 baada ya mkataba wa kimataifa wa bahari kutoka, tumepata eneo la bahari linaloitwa EEZ, Exclusive Economic Zone. Tumekaa pande zote mbili tukatunga sheria Deep Sea Fishing Authority ambayo ni moja. Kwa hiyo kwamba sio swala la muungano fisheries, no. Lakini uvuvi katika eneo hilo tunafanya kwa pamoja. Makao makuu Zanzibar. Kwa hiyo hata hili la usafirishaji, pamoja kwamba Zanzibar ina sheria yao na huko na sheria yao, tungeweza kutunga Maritime Authority ikawa moja, ikasimamia sheria zote mbili. Pia usishangae kuona kwamba tunasoma shule hizo hizo mambo ya ubaharia, tunasoma shule hizo hizo mambo ya sheria, lakini angalia kwa mfano polisi akiwa Zanzibar, kule kuna Penal Act ya Zanzibar ambayo ilitokana na Penal Decree ya Zanzibar. Polisi huyo akija bara kuna Penal Code. Kwa ni sheria mbili tofauti, lakini kwa kuwa ni jambo la muungano, polisi ni yule mmoja. Kwa hiyo hata kwenye maritime tunaweza kufanya hivyo. Sheria kwao inaendelea, sheria huku inaendelea, inasimamiwa na sovereign state vizuri, inasimamiwa kwa pamoja. Yeah. Kwa hiyo hayo ndio mapendekezo yangu katika kurekebisha hayo. Leo biashara nyingi tunaona zikiwa zinategemea bahari, kwa maana biashara nyingi duniani meli zikisimama kwa wiki moja tu, maisha ya watu wa kawaida yanaathirika mno. Kwa mfano kinachotokea kule Strait of Hormuz, unadhani nini kinapaswa kufanywa na viongozi wa dunia na hata hapa nchini petu? Chochote kinachotokea duniani kina pande mbili. Panapotokea vita, wauzaji silaha, wauzaji mitambo ya kupigania vita hivyo wanapata faida. Tumeambiwa juzi hapa kwamba Saudi Arabia kutokana na vita hii ambayo imepigana na Iran, kampuni yao ya mafuta imepata faida 47% kutokana na bei ya mafuta kuongezeka. Sasa mimi bado nipo katika kutafuta chanzo. Chanzo ni nini? Chanzo cha mambo haya ni nchi mbili kuipiga nchi moja. Israeli na Marekani wamepiga Iran. Wamepiga Iran kwa sababu gani? Wanavyosema wao kwamba wanatengeneza bomu la nuclear. Lakini mbona Pakistan katengeneza bomu la nuclear haijapigwa? Mbona North Korea ina mabomu ya nuclear haijapigwa? Mbona India ina bomu ya nuclear haijapigwa? China ina mabomu ya nuclear haijapigwa. Sasa matatizo hayo msituletee sisi huku. Sisi tunapata matatizo makubwa kwa hizo nchi ambazo zinapigana bila sababu yote. Kama Israel wenyewe wana mabomu ya nuclear, kwa nini wenzao wanao wasiwe nao? Wao ambao wanawapiga, kwa nini wasiwe nao na wao kujikinga na Israel? Haya ndio matatizo wanayotuletea watu ambao
nchi zao zimeendelea, tumepata matatizo sisi. Hela yetu tunanunua mafuta imeongezeka, inaenda kuipa faida Saudi Arabia. Imepata 47% faida kutokana na bei mpya kuwa kubwa ya mafuta. Kwa hiyo kila tatizo lina pande mbili. Ndio. Waache kuchokozana, kupigana vita ambavyo havina maana. Barack Obama alishaingia mkataba mzuri sana na Iran wa kukagua nuclear zao vya nuclear. Sasa out of a sudden imekuja hivi, marais wengine wameingia pale wamechafua hayo mambo yalikuwa nyuma huko. Haya mambo kule kujitakia. Sawa, tubadilishe kidogo uelekeo. Tuzame zaidi katika wanasheria wako. Mwaka 2024 ulitangaza nia ya kuwania urais wa Tanganyika Law Society. Watu wengi walijiuliza kwa nini Captain Bendera? Nini uliona na kikakusukuma katika kuchukua hatua hiyo? Tanganyika Law Society ni chama ambacho ni cha kitaaluma, na mimi kwa bahati nzuri nimeshashika vyeo kadhaa ndani ya hicho chama. Niliwahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya malipo Remuneration Committee kwa miaka kadhaa, kama miaka 4 hivi. Niliwahi kuwa makamu wa rais wa Tanganyika Law Society. Niliwahi kuwa katibu mkuu wa East African Law Society. Niliwahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili kwa miaka 8 ya Tanganyika Law Society. Kwa hiyo ni chama nakifahamu. Nilitaka kugombea ili nirekebishe yale ambayo nilikuwa naona haya yanastahili kurekebishwa. Kubwa kabisa ambayo nilikuwa nataka nirekebishe ilikuwa ni moja. Vijana wanaotoka vyuoni wakishakuwa mawakili wanaambiwa wafungue ofisi wajitegemee. Atapata wapi mteja? Nilitaka tubadilishe mfumo, tuwe na zinazofanana na za Uingereza, zile inns. Badala ya mtu kutoka chuoni kawa wakili aende barabarani kutafuta fedha, akae chini ya mawakili senior kwa angalau kwa miaka miwili. Angalau kwa miaka miwili ili watu waweze kumjua na yeye apate experience ili akitoka pale. Mimi bahati nzuri nilianza uwakili nilishakuwa nahodha tayari. Kwa hiyo sikupata tabu ya kupata wateja, sikupata tabu ya kupata ofisi. Nilikuwa nazo pesa za kuweza kufungua ofisi. Lakini huyu kijana ambaye kwanza umemsomesha kwa mkopo, unamdai milioni 30 yeye ya kulipa higher education. Alafu unamwambia aende barabarani akafungue ofisi ya uwakili, itakuwa ofisi aina gani? Kwa hiyo hilo hasa nilikuwa nia yangu ya kugombea, kuwasaidia vijana ambao naendelea kuwasaidia katika ofisi yangu. Katika ofisi yangu na maintern kama 5 hivi. Naendelea kuwasaidia. Na mimi nitaka niingie katika uongozi, nisaidie. Jambo kubwa zaidi kusaidia ni hilo, na kufanya uadilifu uwe ni sehemu ya kazi nzuri yao. Matokeo yake sasa, hawa mawakili ambao ni wapya, hata ukimpa shilingi 50,000 kwa kazi ya 200,000 hataridhika. Kwanza ana deni la serikali ya kulipa hiyo higher education. Pili hana hela ya kula, atachukua. Kwa hiyo mimi nitaka tufanye hayo, kubadilisha. Lakini nashukuru kwamba huyo alioingia naye kafanya ya kwake. Watampima wenzake kama tutaka kuendelea au vipi, watampima. Lakini mimi nifanya jitihada zangu ya kugombea urais, nisaidie zaidi mawakili wapya. Kwa mtazamo wako, unadhani taaluma ya uwakili imebadilika kutoka kutafuta haki hadi kwenda kushindana ili kushinda kesi? Kazi ya kushindana ili kushinda kesi ndio kazi ya wakili. Unapoingia mahakamani, unamtetea mtu, lazima umweleze jaji kwamba huyu hana kosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii na hii na hii na hii. Kazi ya uwakili ingekuwa ni kazi ya kudharauliwa, serikali yenyewe isingekuwa inawalipa mawakili kuwatetea wenye kesi za mauaji. Serikali imemkamata mtu, inamtuhumu kwa mauaji, lakini inamlipa yule wakili anayemtetea yule. Kwa nini? Ili haki ipatikane. Kazi ya uwakili ni kutafuta haki. Kwa maana hiyo, hata kama wewe unajidhihirishia kwamba mimi nina haki, ni mpaka hakimu atakapoamua kwamba hayo uliyofanya kweli yalikuwa yanastahili. Kwa maana hiyo, mawakili siku zote wako pande zote mbili. Wako upande wa mashtaka, wako upande wa utetezi. Wako pale kuhakikisha kwamba mwenye haki yake anapata. Hayuko pale kumtetea mwizi.
Hapana. Akiwa atafungwa, ina maana yale alikuwa anamtetea hayana maana kisheria, ndio maana ya upande wa pili yameonekana yana maana zaidi, ndio maana akafungwa. Okay. Inawezekana mtu kushindwa kupanga utetezi wake ukampa mtu haki ambayo hakuwa nayo. Hapo ndio inakuja ile dhana kwamba kama hilo halipo kusingekuwa na rufaa. Mbona kuna rufaa alafu uamuzi wa mwanzo unatupiliwa kwa mbali? Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba hakimu akampa mtu haki ambaye siye. Huyu bwana akakata rufaa, kenda mahakama kuu, anapewa haki yake au kesi inarudiwa. Mpaka mahakama ya rufaa yenyewe huwa inakaa jopo zima kupitia maamuzi yao wenyewe waliyofanya kwa hakimu mmoja au kwa jopo la mahakimu watatu, majaji watatu. Yaani ina maana kwamba wakati wote unapoona kesi imeamuliwa lazima ujue kwamba kuna sehemu ambayo ikipatikana na tatizo ndio kesi hiyo inaweza kurudiwa. Hiyo review. Sawa sawa. Na mtazamaji ambaye unatufuatilia ni Captain Ibrahim Bendera. Nimeshika kitabu hapa. Kitabu hiki kimeandikwa, kina jina ambalo kinatambulika kwa jina la Admiralty and Maritime Law in Tanzania. Kitabu hiki cha Admiralty and Maritime Law in Tanzania kinaeleza nini hasa, Captain? Kitabu hiki nimejaribu kuangalia maswala yanayohusiana na sheria za bahari za usafirishaji. Kuanzia historia, tumetokea wapi na tuko wapi na huko tunakotaka kwenda tunakwenda vipi. Kwa mfano, nchi yetu ilikuwa katika shirika la Afrika Mashariki la mwanzo, tulikuwa na huduma ambazo tulikuwa tunazifanya wote kwa pamoja. Kwa mfano, huduma kama za meli, huduma kama za bandari, huduma kama za reli. Sasa kihistoria utakuta kwamba waliokuwa na nafasi katika mashirika hayo ndio walikuwa wanasimamia sheria za baharini. Haba master, ukienda Kenya, ukija hapa Tanzania, hata ukienda nchi kama Mozambique, pamoja na kwamba wao ni Wareno, lakini wana sheria za baharini. Sasa nikaona nitunge kitabu, sio nitunge, niandike kitabu. Sababu kitabu cha kitaaluma utungi, unaandika. Niandike kitabu ili kiwasaidie wale ambao hawajui sheria za baharini. Wakitumie. Kinasomwa sana Kenya. Katika university za Kenya kinasomwa sana. Tanzania pia kinasomwa, University of Dar es Salaam wanakitumia. Sawa, kuna namna yoyote ambayo kitabu hiki kinabeba maisha na uzoefu wako? Kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kuna kesi nyingi ambazo mimi nimezihudumia, nimezielezea na zenyewe zimetoa mchanganuo mahususi, yani precedent katika maeneo ya sheria hizo. Kwa hiyo nimetumia, na pia nimetumia uzoefu wangu kama nahodha wa meli kuelezea masuala magumu ya kisheria kwa lugha rahisi kwa mtu ambaye hajawahi kusafiri kwenye meli. Sawa, kama ingefaa kutoa toleo jipya au kuandika kitabu kipya, nini unadhani ungeweza kukiongeza na kukiandika upya na kwa nini? Mwakani kitakuwa kimetimiza miaka 10 tangu kitabu hiki cha Admiralty. Na kipindi kizuri zaidi cha kufanyia marekebisho na kuongeza ile sehemu ambayo nataka kuongeza. Kuna vitu vingi vipya vimetokea. Kwa mfano, kwa miaka 5 sasa dunia inazungumzia kuwa na meli zisizokuwa na mabaharia. Yaani meli ziendeshe bila mabaharia. Pia kuna masuala ya usalama wa mazingira. Pia kuna masuala ya usalama ya terrorism hayo na kadhalika. Kwa mfano, uharamia, piracy. Ndio. Tumeona kwamba nchi kama Kenya mahakama zake zimefanya sana kesi za piracy ambazo zimetokea nje ya nchi yao, na pia na Seychelles. Lakini Tanzania tumefanya kesi moja tu ya piracy na ambayo imetokea hapa nchini kwetu. Kwa hiyo kuna maeneo hayo ambayo mambo yake ni mapya, kanuni mpya zimetokea. Kwa mfano, wakati kinaandikwa hichi kitabu regulatory authority ambayo ilikuwa inasimamia masuala ya baharini huku bara ilikuwa ni Sumatra. Sasa hivi kuna TASAC na kanuni mpya nyingi zimetoka baada ya kitabu hichi kutoka, ambayo mambo yake hajaelezewa vizuri. Kwa hiyo nadhani na eneo zuri la kufanya
mapitio ya hiki kitabu ili angalau mwakani kitoke kingine. Sasa Kapteni, umejaliwa familia, katika watoto uliojaliwa kwao, yupo aliyefuata nyendo zako? Mnakimbilia sana kwa watoto, amwanzi kuuliza kwa mke wangu ni nani. Aya, mama yetu. Mama yenu ni mwandishi wa habari ndio, ambaye amefanya kazi mpaka amestaafu vizuri. Watoto tunao 4. Mmoja alichukua fani ya sheria ambaye sasa hivi anaishi Marekani na mumewe. Mwingine uchumi, mwingine mwandishi wa habari. Wa mwisho ni daktari ambaye sasa hivi yuko Alexandria, Egypt, anachukua uzamili kwenye masuala mambo ya moyo, daktari wa mambo ya moyo. Kwa hiyo alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, watoto wangu hamna hata mmoja aliyokwenda kuendesha meli, lakini angalau kuna mmoja mwanasheria. Kwa nini bwana, hakuna ambaye ulipata nafasi ya kumshauri kuingia kwenye meli ama kule kurudisha chenchi kwenye meli ukasema hapana, sitaki mwanangu mwingine aingie? Wao wenyewe walikuwa hawanioni nyumbani, kwa hiyo sasa hii kazi hii. Sawa Kapteni, tumalize na maswali mafupi ambayo niko nayo hapa na lengo tupate hekima na busara zako hasa. Heshima ni zao la cheo au tabia? Heshima ni tabia, kwa sababu mwenye cheo anaweza kawa hana heshima. Mwenye cheo anaweza kawa hana heshima. Ndio. Lakini ambaye hana cheo, tabia yake ya heshima anaweza kuwa nayo. Ni tabia ipi huwa haivumiliki kabisa? Tabia ambayo haivumiliki ni tabia ya kuwadharau watu. Hiyo haivumiliki hata kidogo. Wewe uko katika nafasi fulani, kaja mtu kwa ajili ya kutaka huduma katika nafasi hiyo, wewe unawadharau, unaonekana kama vile wewe ndio bora kuliko mtu mwingine. Hiyo haistahili hata kidogo. Heshima, mjali mwenzako kama unavijali wewe. Na watu wengi sana wanafanya kazi za watu wengine, kutoa huduma, kama hana heshima, hiyo kazi yake haiwezi kwenda vizuri hata siku moja. Sawa, kama ningekupa ramani ya dunia hapa, ungeonyesha sehemu gani ya bahari ambayo una heshima nayo sehemu hiyo kuliko sehemu zote duniani, na kwa nini? Bwana, sehemu ambayo nimesafiri sana ambayo naiheshimu sana ni Arctic area. Kukoje huko? Kule ni kwamba ikifika kipindi cha jua kali sama kwa wenzetu, jua halizami. Sasa za usiku unaamka unaenda kazini kwenye meli, jua lipo. Sasa ulikuwa unafunga wewe mwezi wa Ramadhani. Ulikuwa unafuturu vipi bwana? Sasa katika kufunga ina maana pale unabidi uhesabu masaa. Uangalie, sio kuzama kwa jua. Uangalie saa ya kusali fajiri. Kwa sababu hata kama jua lipo, lakini ikifika muda wa kusali fajiri ndio muda wa kuanza kufunga. Na muda wa kuanza kusali maghrib ndio muda wa kufungua. Kwa hiyo wewe pale huangalii jua, unaangalia adhana. Adhana ya fajiri imetoka, ninaacha kula, nafunga. Hata kama jua lipo, unaendelea kula tu mpaka adhana. Hapo jua halizami hapo. Hapo hufunge kuangalia jua, unafunga kwa kuangalia muda wa kusali fajiri na muda wa kusali maghrib. Nimeshawishika sana kufika siku moja eneo hilo. Sawa, sheria na unahodha, wapi unadhani unapapenda zaidi? Swali lako ni gumu. Kwa sababu sehemu zote mbili nazipenda vizuri na nazijua, lakini kupenda zaidi hakuna inayomzidi mwingine kwa maoni yangu mimi. Yaani nikiona meli na nikiambia nifundishe ship stability, nafurahi, napapenda. Lakini pia nikiona criminal law, nimtetee mtu ambaye hajaiba, napapenda. Sasa kupapiganisha hapo niseme wapi pazuri zaidi kwa pengine, kwangu mimi naona ni pagumu kidogo. Kwenye unahodha ulisoma miaka 8, kwenye sheria ukasoma miaka 3. Lakini nimefanya kazi kule kama nahodha miaka 23, sasa hivi na miaka 22 kama bado mwanasheria wa kujitegemea.
Asante sana Kapteni Ibrahim Bendera. Asante sana. Naam, mtazamaji wa kipindi cha Zumari, ni nahodha Ibrahim Mbiu Bendera, huyu nahodha aliyekaa darasani na baharini kwa miaka 8 kujifunza fani hiyo ya unahodha, na akawa nahodha wa meli kubwa, na hakutosheka hapo, akaenda kusomea wanasheria kwa miaka 3 na ushe, na akawa mwanasheria, na hivi ninavyozungumza, baada ya kustaafu nahodha, yeye ni mwanasheria wa kujitegemea. Kubwa zaidi anasema hapana, wakati huu ambao bado nina nguvu, nataka niache athari, na akaacha athari ya taaluma yake kwa kuandika kitabu hiki ambacho kinatumika duniani katika kujenga maarifa ya vijana wetu katika fani ya ubaharia na fani ya sheria katika masuala ya bahari kwa ujumla. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, mimi jina langu ni Jaafari Mponda, na kutakia kila laheri na ufuatiliaji mzuri wa yote yanayokujia kutoka hapa UTV Azam TV, burudani kwa wote. Salamu nyingi twawarusha